wakati ilikuwa amefanya ilikuwa ni kama mauano. Mm-hmm. Si nakwambia wakati nilikuwa nafanya hiyo ngono, mm-hmm, nikifika pale naona kama ai ni kama ananiua. Mm-hmm. Sababu unaona mama mzee amekukalia, mm-hmm, na mwili yake yote. Yes. Sasa na wewe huko hujawahi fanya hiyo kitu, unaona? Uko tu pale chini. Uko tu hapo chini umelala paka na, wanakulalisha chini wewe ndio unakuwa ndio bibi. Yaani unalala chini flat yana kukalia. Mm-hmm. Sasa naanza ku spring, yes, juu yako. Yes. Hey, mapenzi ile ya huyo mama. Mm-hmm. Yake ilikuwa ile ya Mombasa kali. Yes. So unaona takari wakati alikuwa anashika mwenyewe. Ah. Anashika mwenyewe anasema ipuingisha hivi. Ingisha hivi. Unaona katika hiyo hali, mm, mimi nilikuwa na inabidi tu nifanye bila nata, mm, anataka. Wewe mwenyewe anashika na wewe. Ana yeye mwenyewe alikuwa anashika. Alikuwa anashika hata kama kijaribu kunini hivi anasimamisha. Nikapiga, mm, mpaka hiyo mambo yote akanionyesha style mingi, mm, vitu mingi akanionyesha kwa mpaka unajua alikuja akanilazimisha ati nikuwe nilambe hiyo kitu. What? Ni lambe hiyo kitu alikuwa ananiambia ni lamba hii, lamba hii. Mm. Ni ngapi? Mzee kwa sababu ni mzee, yes, angakupeleka round scan ngapi? Sasa, eh, sasa hiyo kitu, mm, mimi ni kuanga tena sababu ile wakati ile ngono imeniingia, mm, sasa ilikuanga unajua nilikuwa na nguvu wakati ile, mm, sababu ilikuwa na kila kitu. Mm. Sasa ulikuwa unaonanga nilikuwa na kasananga hata nienda hata round 6. Alikuwa na damu ile ya ajabu sana. Yeah, alikuwa damu. Alikuwa damu hata unaona, mm, ndio nikuja nikagundua, mm, kumbe wa mama, mm, wakati wanazeekanga wakiwa shosho, mm, kumbe na hiyo kitu ndio narudi kidogo. Ndio narudi kuwa kama msichana wa miaka 10. Uongo. Hiyo kitu wa mama wakati unaona amekataa kuzaa, mm, kwa miaka kama tuseme miaka 10. Mhm. Yaani ni kama mama ako over 70. Hiyo, yeah, kitu nakaanga hivi nafungana. Sasa akienda na mtoto mdogo, mm, anaona kama, mm, wewe unaona kama huyu ni msichana mdogo hata huwezi jua ni mama mzee. Eh, wewe unakuanga na mioto huyu mama unakuanga mioto sana. Mm. Hata wanashinda wasichana. Huyu unaona tu mama mzee, mm-hmm, mwenye ana bwana, mm, na anakaa peke yake. Huyu, mm, mama ni hatari sana akipata mwanaume. Yaani bora tu anakushika kukushika. Anakushika kukushika. Bora tu uelewe. Yeah. Yeye ni mama mzee, hmm, na chini unaenda na yeye na chini anakuonyambia mimi ni mzee na chini waacha nikuonyeshe mapenzi ni nini. Hello good people and welcome back to KG Mtoto wa Mungu TV where we bring different guests with different stories every day, and today we have another guest who is ready to share a story with you, a shocking one with you guys. Nataka nimpe nafasi akaweze kutupa story yenyewe, but before that I welcome you all. Welcome. Vipi bro? Ah, poa sana. Uko mzima? Niko mzima. Nimefurahia vile umeweza kujitokeza, yes, kushare story yako, yes, ya experience ya life yako na sisi. Yeah. Na kabla hata tuende kwa story tuzame deep, yeah, nataka kwanza tuanze kwa majina. Ndiyo. Tukujue wewe ni nani? Yes. Unatokea wapi? Ndiyo. Kabla sasa tuzame kwa story. Ndiyo. Yes. Mimi naitwa Stanley Aradi. Okay. Natoka Western Province. Okay. Pale panaitwa Vihiga, Chabakali. Okay. Na mimi kwa majina ni Stanley Aradi. Yeah. Nilizaliwa huko, mm-hmm, na chini kulelewa nimeolelewa tu humu tu, okay, Nairobi huko. Okay. Maisha yangu ndio imekuwa tu hapa Nairobi. Okay. Katika hiyo hali ya kutafuta. Karibu sana. Yeah. Tupe story yako ilianzia wapi? Yes. Utupeleke tu mdogo mdogo hadi mwisho. Yeah. Yes, bila haraka. Yes. Yes. Mimi kitu ya kwanza, yeah, mimi nilikuja hapa Nairobi ikakuwa saa hiyo sina wazazi. Yes. Mimi niko hivyo hivyo sina mbele na nyuma, sina mtu wa kujia Nairobi. Hmm. Sasa nilikuja nikaingia kijiji moja hapa inaitwa Wangige. Okay. So wakati niingia pale nilikuja nikakaa hapo kidogo nikateremshwa hapo Mwamoto. Hmm. Sasa kwenda pale nilipata ana nilikuwa sasa sina kazi, sina chochote, natafuta pesa na chini hakuna. Hmm. So ilibidi niishi maisha ya kustruggle. Ukiwa umri gani? Nikiwa na kama miaka 19 hivi. Okay. Miaka 19. Mm-hmm. So nilikuja nikakutana na mama moja landlord. Mm-hmm. Na huyo mama alikuwa sasa anichukue kama yani nilikuwa nikimsaidia tu ni kazi kwake tu. Yes, kama kiateka hivi. Kama kiateka na chini sio kiateka, yeye alikuwa tu na room 2 kama 3 hivi. Mm-hmm. Na chini alikuwa kama landlord. Okay. Sasa huyo mama ilibidi
anichukue. Sasa kunichukua nilianza kutoa kama tusungura yake, kukatakata tunyazi nikipatia nini yake. Kumbe mama alikuwa na nia nyingine, na mimi nilikuwa bado niko na shida, sina mbele na nyuma. Hasa ibidi huyu mama tuanze kufanya na yeye hiyo vitu, mpaka inafika saa 3 usiku niko kwa nyumba, ananiita anambia ustano kuja huko pande. Nikaenda kwa nyumba nakuta mama ako pale, mama hajavaa nguo, amevaa kamis peke yake. Sasa mama mimi najaribu, anakuja ananiambia you don't know how to do it. Alikuwa zingia na niongelesha kizungu na siku anaelewa. So ilibidi nielewe vila nasema. Kumbe mama alikuwa anataka mapenzi. So nilianza na huyu mama mapenzi nikiwa na miaka 19. Na huyu mama alikuwa mzee sana, alikuwa mama kama wa 70-80 years. Sasa huyu mama ilibidi ananionyesha vitu vingine, mpaka hata mimi nilikuwa bado sijajua mapenzi, sijajua mambo mengi, lakini mama alibidi tuanze ku mimi nalala pande hii, ananiambia mpaka niende kulala kwake. Tunalala na yeye pale kwa kitanda yake pale. Sasa tukaanza mapenzi. Tukaanza na yeye vituko. Sasa ikawa tu sasa mimi ni kulala na yeye. Ni kulala na yeye usiku yote mpaka asubuhi. Ikifika hata asubuhi sasa hata siwezi toka. Ananiambia usitoke, ushinde tu hapa. Sasa hata kazi alifika pale akaniambia niachane na kazi. Sasa ni kwange tu kazi yangu, ilikuanga tu ni kuzunguka kwa hiyo nyumba, tuko tu na yeye kwa hiyo nyumba throughout. Tuna hiyo kazi ilikuwa tu ni kulala tu. Kimapenzi. Kulikuwa kunaendanga aje na wewe ulikuwa mtoto? Yes. Hebu tueleze, ulikuwa unajua hii mambo? Hii maneno sikuwa nimejua sana. Wenye kulienda. Sikuwa nimejua sana, hata tunajua hata hiyo mili yake. Tuna vitu vingine nilikuwa naona iko nywele manyoni nywele najishindwa. Sasa hii kitu sikuwa nimejua kwa sababu nilikuwa naona kama iko kidogo mdogo. Lakini yeye ndio huyo mama kwanza ndiye alinionyesha hiyo kitu sehemu za siri. Na alikuanga wazi ananionyesha, yani bila kujali kwa amenishika amenizoea saidi. Sio mama nianza kuenda na yeye nikiwa mdogo, nikaendanga na yeye akanionyesha mastaili mingi, mtueleza nikaria ingine nalala chini. Sasa paka nashindwa aina hii ni nini. First style yenye alikuonyesha ni gani? Kwa sababu unasema ulikuwa 19. Yes. Yeye alikuwa 78. Yeah. First style. Yes. Alikuonyesha ni gani? Sasa hiyo first time wewe kufanya kulienda aje? Hii ya kwanza sasa alinionyesha ile ya kuinama. Ya kuinama na inama ndio na inama, alafu mimi napandia yeye juu. Haya sasa zingine analala chini anabeba miguu juu. Yaani style zingine hata si, yaani ilikuwa nashindwa sasa zingine anisumbua. Sababu unaona mimi niko mdogo, niko naona kana anasumbuliwa. Na chini kwa sababu nafanya hivyo ndio ni survive. Juu sasa kama sitafanya hivyo sitalala kwake. Hata sitakaa kwake. So hizo style zote alikuwa ananionyesha hiyo style za like dog style sijui nini. Hiyo zote hiyo ananionyesha mwili yake yote mpaka tanaanga dia ni kama yani kama nafanya makosa. Na chini ilibidi niende na yeye katika hiyo hali ya kusurvive. Juu shida nilikuwa na shida mingi sana. So tulienda na huyu mama akasema hata anataka mtoto. Na mimi hata wakati huo hata mimi sijui ni mimi ni mtoto. Na anasema anataka mtoto. Na yeye ni mama mzee. Na yeye ni mama mzee. Mama ako na nywele. Hii nywele kabisa iko na nywele hiyo ni nini kabisa white. Sasa si ati ni kitu ilikuwa tafadhali. Ni mama alikuwa yani amejipanga na ameamua sasa tumekaa na yeye. Sababu hata vitu vingine kama vya ulevi hivi alikuwa analeta kwa nyumba. Kile kitu alikuwa analeta tu kwa nyumba. Kwani hakuwa na mzee? Hakuwa na mzee. Huyu mama ni kama hakuwa na mzee. Ni kama bwanake, ni kama ule bwana baba mama aliachana bwana na akabaki peke yake kama alikufa. Juu mimi nilikuwa tu ni mtu wa mbali, na chini nimekuja amenikaribisha. Na hapo hivyo hakukuanga na watu kwa sababu wewe ni mtoto mdogo na uko kwake. Hakuna mtu alikuwa anauliza kwa nini kijana anafanya nini. Sasa tulikuwa na wajirani. Sasa wajirani walikuwa wanashangaa huyu kijana na huyo mama kwa hii nyumba mama mzee wanafanya aje? Sio wengi walikuwa wanajiuliza huyu ana kama mfanyikazi, huyu ni kama mtoto wa wake. Yaani wanashindwa kuelewa kwa sababu hawajui. Na yeye unajua sasa kitu kwanza ameniambia nisijaribu kuongea na majirani. Wako na vitina sana hapa au na basi. Sasa mimi nilikuwa nakitoka pale ni kwa duka. Nikirudi ni kwa nyumba. Sasa nilikaa na yeye hapo, sasa nikakaa kama miaka 4 kama tuko tu na yeye hapo. Sasa jirani nawaona chini sasa kuwaambia hata naambia mama ananimaliza kwa hii nyumba. Singeweza. Unaona sasa? Hata mama anakumaliza. Ananimaliza sababu hiyo kati ilikuwa amefanya ilikuwa kama mauano. Sina kwambia wakati tulikuwa nafanya hiyo ngono. Nikifika pale naona kama
ai ni kama ananiua. Sababu unaona mama mzee amekukalia na mwili yake yote. Sasa na wewe huko hujawahi fanya hiyo kitu, unaona? Uko tu pale chini. Uko tu hapo chini umelala paka na wanakulalisha chini, wewe ndio unakuwa ndio bibi. Yaani unalala chini flat yana kukalia. Sasa naanza ku spring juu yako. Sasa mimi niko chini naangalia ai na huyu mama ananiua. Ama hata kunimaliza kwa hii nyumba ama aje. Na chini ni survive kwa sababu ya maisha. Unaona? Alafu mtu anataka kujua. Yes. Now that huu kuwa najua hii maneno. Yes. First time ulifanya kweli? E, first time nilifanya kwa sababu hiyo sasa ndilikuwa kali sana. Ulikuwa mahi kuwa na msichana labda. Hata ya huu mama. Zazi likuwa nimekuwa na msichana chini chikuwa ile mapenzi ile ya huu mama. Yaki likuwa ile ya Mombasa kali. So unaona takari wakari alikuwa anashika mwenyewe. Anashika mwenyewe anasema ingisha hivi. Ingisha hivi. Sasa unaona katika hiyo hali mimi nilikuwa na inabidi tu nifanye bila nataka. Anataka. Wewe mwenyewe anashika na wewe. Yeye mwenyewe alikuwa anashika. Alikuwa anashika hata kama kijaribu kunini hivi anasimamisha. Mpaka anashindwa. Mama sasa si ni nini tunafanya? Unajua sikuelewa ni mapenzi ya raha. Ulikuwa naonanga mapenzi labda ni kitu ya kuelewana. Sisi ya huyu anatumia kama anatumia kama force. Hatini ukicheza hata naweza kukua kwa hiyo nyumba. Jituko nae wawili. Na hakuna mtu mwingine na yeye mwenyewe amefukuza hata watu wengine watu wa ukoo. Hakuwa hata na mtoto. Hakuwa hata na mtoto kwa hiyo nyumba. Na nani alikuwa anamtembeleanga kwa hiyo nyumba? Watu walikuanga tu watu kama wa nyumbani. Wakija wanaongea lugha na chini mimi sikuwa naelewa. Na sasa wakikuja wao walikuanga wapi? Mimi niko tu hapo na chini unajua sasa ni mtu ameniweka hapo sasa wakija anasema huyu ni kama mfanyikazi wangu hapa wa kuweka sungura nini unaona? Sasa natumia hiyo lugha ili tufanye nini? Ili bora tu survive. Jumii ilikuwa naendanga naenda na yeye bila si ati ni bibi tu. Yeye ilikuwa tu sasa ni bibi na chini mama mzee na ameoa mtoto unaona so niliishi na huyo mama nikaishi na yeye katika hiyo hali ya mapenzi tukafanya mapenzi kabisa mpaka hiyo mambo yote akanionyesha staili mingi vitu mingi akanionyesha kwa mpaka unajua alikuja akanilazimisha ati nikuwe nilambe hiyo kitu. What? Anilambe hiyo kitu alikuwa ananiambia nilamba hii. Hai, sasa nikifika hapo najaribu nakuta hapana. Sasa nisipofanya itabidi fanye itabidi nitenie. So wewe kazi yako ulikuwa na mlamba. Na mlamba. Yaani unafanya tu vitu yeye anataka. Nani akuonyesha vile mama yeye anakuwa anakuonyesha mapenzi yote. Mimi nilijua hii mambo ya mapenzi ya ngono. Nikiwa mdogo sana hiyo miaka 19. Na kwa sababu tawe mama tuliishi naye kama ingekuwa mtoto tungezaa. Mbona hakupata mimba yako? Sasa hiyo ndio ilikuwa mimba yako ni kama unajua alikuwa 18. Ni 80 years. Yes. Sasa mama ni kama alikuwa amepita kiwango ya kuzaa. Alikuwa anafika nini? Kiwango ya kuzaa. Sasa mimi ndio alikuwa nakamua tu. Aliyakuamua tu. Anakamua tu. Sasa unaona mimi sijui. Na kukula? Kukula tu. Si nakwambia hiyo sasa hiyo kitu nilifanya nikae kwake na nisikuwa na stress. Hata nje juu hata huko hakuna mtu akonisaidia lakini kija kwake chakula ananipatia kila kitu ananipatia ana provide kila kitu na nani alikuwa anapika yeye ndiye alikuwa anapika hata mimi sio je tukaa sasa amenifundisha sasa tukatoka tu kwa nyumba watu wawili na hiyo nyumba ilikuwa tu yaani ni kama bwana na bibi na chini ni bibi, mama ni mtoto bwana ni mtoto unaona sasa na ilibidi niishi hiyo maisha bro ilibidi niishi hiyo maisha sasa tulienda naye kapaka nikasahau kwetu karibu nisahau kwetu kabisa nikasema sasa mimi naona nimeoa na hapa maisha yenye iko ninakula na kupata kila kitu sasa hakuna haja kwenda pale ngi mama angekupeleka kama ngapi? Ni mzee kwa sababu ni mzee angekupeleka rounds ka ngapi? Sasa sasa hiyo kitu mimi ni kuanga tena sababu ile wakati ile ngono iliniingia sasa ilikuanga unajua nilikuwa na nguvu wakati ile sababu ilikuwa na kila kitu. Sasa ulikuwa unaonanga nilikuwa na kasananga hata nienda hata raundi 6 hata raundi 4 kwa siku. Unaona sasa nilikuwa naisha kabisa. Raini 4, raini 5. Yaani tena yuko ameniambia wakati wote unajisikia tu hata kana osha vyombo hata nikifanya nini hiyo tulikuanga tu hata yeye tu akikuja tu yani hiyo nyumba ilikuwa tu ni ngono tu hata kama anaosha vyombo hata wewe unapita tu anainama tu hapo naendelea tu na yake akiosha vyombo lakini ni shosho angeinama aje alikuwa na yani si huyo mama alikuwa yani huyo mama alikuwa anataka shosho manyanga shosho manyanga alikuwa na damu ile ya ajabu sana alikuwa damu alikuwa damu hata unaona ndio nikuja nikagundua kumbe wa mama wakati wanazeekanga wakiwa shosho kumbe nayo kitu ndio narudi kidogo
ndio narudi kuwa kama msichana wa miaka 10. Uongo. Hiyo kitu wa mama wakati unaona amekataa kuzaa kwa miaka kama tuseme miaka 10. Mm-hmm. Yaani ni kama mama ako over 70. Yeah. Hiyo kitu nakaanga hivi nafungana. Oh. Sasa akienda na mtoto mdogo anaona kama wewe unaona kama huyu ni msichana mdogo hata wezi jua ni mama mzee. Singelijua so, ni mama mzee. Ulikuwa na enjoy? Mimi nilikuwa na enjoy tu hata sioni tofauti za msichana na mama mzee. Sababu huyo mama alikuwa alikuwa yani amejiweka yani katika hiyo hali kama alikaa sana yani bila kuzaa. Wow. Sasa alirudi kuwa yani msichana. Sasa vile tupatana na yeye mimi nilikuwa naona tu ni kama yani hiyo kitu ndio hata ikakuja sasa nikazoea. Na nasikianga pia bila yani kusikia tu mimi sina experience. Yes. Nasikia pia wa mama wazee wa shosho pia na ikifika ni hiyo miaka ya 50 60 mapenzi wanakuanga juu sana. Inakuanga juu sana sababu yeye ajali yeye ajali ataza ama unajua yeye sio tu ni mchana atasema huu unajua utanipatia mimba tutumie trust ama yeye anajuanga tu hiyo kitu wewe unaswaga tu. Mm-hmm. Unaenda tu na yeye kwa sababu anajua hakuna wakati ataza yeye amefunga. Sasa kulima tu. Sasa wanakuanga na mioto huyu mama anakuanga mioto sana. Mm-hmm. Hata wanashinda wasichana. Huyu unaona tu mama mzee mwenye ana bwana na anakaa peke yake. Huyo mama ni hatari sana akipata mwanaume. Yaani bora tu anakushika kukushika. Anakushika. Bora tu uelewe. Yeye ni mama mzee na chini unaenda na yeye na chini anakuonyambia mimi ni mzee na chini wacha nikuonyeshe. Mapenzi ni nini? So unaweza sema mapenzi ya huyo mama huyo mama mzee kwenye ulikuwa na yeye ni moto kuliko msichana. Ni moto kuliko msichana. What? Unaona mama mzee tu yani wacha utoe mawazo mawazo ya kufikiria ni mama mzee. Uweke tu mawazo ya kusema ni msichana. Alafu wazime taa, alafu wamweke kwa blanketi. Mama mzee anaweza kupatia mapenzi pako ushangae. Huyu mama alitumwa kwangu ama nini? Kwa sababu mapenzi yake inakuanga moto. Mm-hmm. Na tena yeye ni kitu si hata anaogopa kama msichana anasema, "Oh, unajua utanitoboa ama utaniumiza ama nini." Yeye ako tu free anasema, open. Unaswaga tu yani yeye anafurahia. Anafurahia na achoki. Mwana chachoki. Sasa wewe kama uko kijana, unajua mama kama hawa wanatakana vijana. Unaona vinatakana vijana, mtu kama ako na nguvu, unaona? Jua kienda kama mzee hawezi kumfanya vile yeye anataka. Na kijana unajua ako na nguvu na yeye akibaga yeye anaonanga yeye amuumizi. Na yeye hiyo ndio anakunja mpaka kukunja mpaka anaweza fikiria mpaka ushangae. Hii ni nini hii? Wewe amini ni mama mzee. Mama mzee ndio mwanye mapenzi kama unaona sasa wale wa mama wazee na wale ambao pesa tu wao. Yes. Ama stress. Hawana stress. Hawana stress ya pesa. Ama wataenda kutafuta pesa. Pesa. Au wako ready wako nazo. Ako na pesa kila kitu wako ni landlord kwanza. Yes, pesa inakuja hivi anakuambia enda kwa ile nyumba lete pesa. Ile lete pesa, lete pesa. Yes. Sasa unakuta yeye ana stress. Kazi yake tu ni ni ngono. Unaona sasa kazi yake tu ni kutwaga. Hiyo ni kuswaga tu yani anataka tu watu wakulimana. Hiyo ndio kazi yake na hiyo ndio yani hata mwingine unaona hii mwili wanasemanga wa mama wasipoenda wasipooswagana tunakuanga na hii nini hii joints tunakuanga na hernia ama nini. Tuna kwa majoints hivi unaonanga mtu amekaa kwa nyumba sasa amechoka tu. Sasa wanasemanga kama huyu mama hajaswagana ile fluid wanatoanga hiyo fluid unajua ikitoka ukienda na mtu itoke anakuanga na nini nyepesi sana. Na unajua kama aendi na mtu sasa unakuta mama kama huyo kama aendi na mtu unajua anakuanga mnyonge na masira kwa nyumba. Umewahi kuona mama kama huyo? Yani mama akiamka asubuhi ni masira tu amechange hiyo mood unachangaa ni nini Gladys anakuambia hii nyumba hata uhame sisi shida ni nini kumbe shida ni moja. Anakuanga yani wewe aswajwi. Yani apewi mapenzi. Wamama bila kupewa mapenzi. Wako na ile hasira.
wako na ile uchovu, yani hataki kuona hata bwana. Kwanza ulale ukuje kwa nyumba useme oh mimi nimechoka tu, ulale tu hivi. Asubuhi hiyo nyumba ni vita. Ni moto. Kwa mtu amka tu na maneno na mangume. Moto ni nini? Kumbe hiyo ni hasira kwa sababu ile fluid iko ndani yao yafaa itokange. Itokange na chini sasa kama itoki unajua kama haendi na mtu one itoki. Unaona? Hiyo fluid itoki. Yes. Sasa kama haendi na mtu itoki. Haya. Okay, kama hakuna njia nyingine inaweza toka bila mangono. Yes. So mama kama hawa ndio unaonanga mama wengi kwa nyumba ni asubuhi ni makelele na vita na hasira. Anaanza tu bwana kwa kitu kidogo. Hii nyumba mbona kuja na matope kwa nyumba? Unashini mama ni nini? Si nyumba ni yangu. Kumbe ni ile hasira ulilala kwa nyumba usiku yote bila mapenzi. Unaona bila mapenzi. Sasa naona huyu jamaa hii nyumba ni kama bure tu jembe enzi ni unaona. So hizo hasira ndio mama unaona kama mama kama ndio huyo mama nilikuwa namuona. So wakati nilikuanga na mlima vizuri. Nalima vizuri mpaka hata saa hiyo. Unatoka huko tata mwenyewe unaona tu anatoka tu kuna kwenda kuweka chai tayari ama kuweka yani kufanyia tu kitu hata anatoka tu hapo anasema hebu chukua hii ngiri kwa hiyo kibeti uende kanune chupa mbili kauna kunywa sasa yani dad anakupatia direct uswage tu yeye vizuri umswani hiyo siku umeswaga tu yeye vizuri alikuanga akona raha yani pesa anaacha tu hivi anakuambia tu anakufanyia tu hivi kwanza anakuambia chukua kwa hiyo kibeti angalia kwa kichwa kitanda yangu hebu chukua hapo ngiri unaona. Niko pale sasa unajua sasa nikuja kuelewa huyo mama sasa nikuanga sasa nikaanza sasa sasa ni mapenzi na nishika sasa naona hata yeye ananilazimisha tu hata kama sitaki anataka sasa nikaanza kutumianga vitu vingine inaitwa kukumanga unaona hiyo kitu kwangu inaitwa kukumanga kimatunda hiyo sasa tuna jamaa yangu alikuwa ananiambia ah hiyo kitu ukitaka vizuri kula kukumanga. Sisi nikuwaga nikikula hiyo kukumanga. Nikikuja. Yani huyu mama nakwambia tulikuwa tuna kupiga ngono mpaka asubuhi. Na yake amka asubuhi. Achoki hata si naona huyu mtu leo nimeumiza na hiyo dawa. Kumbe hiyo kitu ilikuja raha yake. Tena ndio nikakuja kugundua kumbe hii kitu yao hii. Hiyo kitu yao kumbe yani ni kama mpira tu. Iumianji, iwezi pasuka, iwezi haruka. Unaona sasa? Hiyo kitu ni kama mpira tu, yani ni kama kitu kingine tu. Unazipata majeraha. Majeraha. Juu hiyo hali nilikuwa natumia huyo mama. Unajua sasa kwanza hakuna ngono kama uwe mtu wa mbali na wa mbali. Mnaswagananga kama mauano. Sababu unasema huyu sio wetu. Huyu sio wetu. Unaona vile utakula hiyo mama. Huyu sio wetu. Huyu sio wetu. Sasa tunakula hiyo kitu na ira mpaka watu wanashangaa na huyu jamaa mama anashangaa kwani leo umekula nini na kumbe ilikuwa anga hiyo nikikula hiyo kumanga nikikuja kwa huyo mama sasa unajua alikuwa ananiambia hiyo kitu tu ngojee kidogo kidogo tu ukitaka tu sasa mmekula vizuri amepika kanyama hapo na chai mmekunywa sasa wewe danganya aenda nje aende ukole tu hivyo iko kimatunda kimatunda sasa unatoka tu kama unaenda kujisaidia huko kumbe unaenda kukula afa na rudi kwa nyumba. Unakula ngapi? Ilikuanga tu yani pieces, ninakata tu piece yani. Sababu unajua hiyo ni kitu ya kila siku. Yes. Na tena hii kwa kitu ya kupatikana. Yes, yes. Sisi nikikula hivyo, nikikuja kwa nyumba, saa hiyo tu tunaanzanga tu hiyo usiku. Hiyo nyumba hatutembei na nguo, kila mtu uji ni kama wachawi. Na hiyo kazi nakwambia hiyo kazi tulikuwa yani mimi hiyo kazi nilifanya mpaka ikakuwa hakuna kitu kingine hakuna mapenzi mengine so hiyo kazi ndio alikuja akakuajiri na hiyo sasa hiyo kazi ndio alikuja tu ikakuwa tu hiyo ndio kazi ameniajiri na hiyo sasa mimi ni kazi yangu tu ni kungojea mama akuje akitoka shughuli zake hata mimi sijui ni shughuli gani ama labda ni wanaume huko labda ujui lakini bora tu nimejua mimi niko kwa nyumba na kila kitu siko kwa nyumba na mimi hata nikitoka sina pahali sina kazi babangu hakuna hakuna mama hakuna ndugu nimekaa tu hivyo. Sasa yeye akikuja tu jioni akuta niko kwa nyumba tunaendelea tu. Sasa kazi yangu kwa huyo mama ilikuanga tu hivyo. Na alinilea. Tulikaa na yeye hapo. Unaona tulikaa karibu almost 9 years. Kama tuko tu na yeye 9 years. Kwa hiyo nyumba moja. Hiyo nyumba moja tu tuko na yeye. So kazi yake ilikuwa tu ni hiyo. Ni hiyo mpaka nikakuja mkuu mkubwa kuanza kujua kazi ya mjengo. Sasa hapo naweza kufanya kazi ya mjengo mwenyewe, sio? Naweza kutoka hapa niende kuulizako pale kazi ya mjengo. Sasa umeanza kuelewa.
nimeanza kuelimika niko kama kama 22 25 mm-hmm. kama 25 26 sasa mm-hmm. sasa naanza kuchanuka hasa mimi kutokanga yes. sasa tulikuja kasane kwa sania mm-hmm. sababu ya kutoka juu mimi kutoka sasa niende kutafuta kazi yes. sasa wakati aniacha kwa nyumba anakuta nitoka nimeenda kupiga round mm-hmm. kupiga round Westland yaya huko hivi yaya kutembea tembea huko yes. Sasa huko ndio nilikuwa napatanga sasa maarifa kwa jamaa vijana. Mm-hmm. Nikiwaambia kwa yule jana anambia na wewe mkijana hivi mm-hmm. uliendaje kwa mama mzee hivi? Yes, yes. Uyo mama waweza fanya hivi wewe toroka tu kufanya hivi. Mm-hmm. Endo wanze maisha yako mama atakuharibu. Na pesa? Pesa yeye hakuwa analipa pesa. Mama hakuwa analipa pesa. Yaani akupatie tu kila kitu nataka. Ukimwambia wewe nasikia kichwa na nyuma mikicho aenda chukue pale pesa aenda kwa duka pale ununue mara moja ama aspirin ama algonono yes. Sasa yani anataka chenye unataka yote akupatie mm-hmm. na chini utu, sasa mimi nitamuuliza pesa ya nini tena unaona yeah. Sasa ikwanga tu kila kitu anataka tu nataka hii mm-hmm. anakupatia mm-hmm. na chini ukae tu kwa nyuma na manguo na, yani mimi nilikuwa tu bwana. Iko tu bwana. Hata manguo kila kitu. Ya huyu mama nilikuwa niishi naye miaka yangu yote. Na nioe hata saa nyingine labda amekufa siku hizi. Mm. Sababu ilikuwa kitambo sana. Okay, okay. Sasa unaona sasa katika hiyo hali vile nitoka nianze kutafuta vibarua. Yes. Ju sasa nimechanuliwa na vijana nje wewe unapotana na mama mzee. Yes. Mama huyu mzee atakuharibu sababu ulikuwa unawapigia kwa story huko vile nasikia huyo mama. Mm. Sasa akaniambia wewe mama mzee huyu atakuharibu. Mm. Wewe fanya hivi, mm. wewe toka ende tutafute kazi. Yes. Ndio nikaenda kwanza sasa kutoka pale. Mm. Naenda natafuta natembea tembea nikiuliza napata nikipata kibarua pa yaya. Mm. Sasa yaya wakaniambia yuko shamba kama shamba boy. Yes. Niende kwa boma niende kufanya kama kishamba hivi. Yes. Sasa nikaenda huko yaya. Nikaanza hiyo kikazi huko. Sasa huyu mama akuniona pale. Mm. Juu hapo nilikuwa nimepea kanyumba. Yes. Kanyumba kadogo kama shamba boy. Yes. Sasa nika unaona vile Mungu anafanya maajabu. Mm. Sasa natoka pale mm. naenda pale bahati naanguka huko pia. Mm-hmm. Nimepata kanyumba kadogo na nilikuwa shamba boy kwa hiyo boma. Ilikuwa mwaka gani? Hiyo ilikuwa kama 19 ilikuwa kitambo sana. Mm. 1998 mm-hmm. Huko sasa mm. kufanya sasa kama ushamba boy pale kwa hiyo boma. Yes. Sasa ikakuwa kwa hiyo boma ni ya mchina. Yeah. Na hiyo boma tuna made hapo. Sasa kwa sababu mama amenionyesha ngono yeah. na mwili mezoea sasa kulalala na wamama. Yes. Sasa unaona nimeenda pale nimeekwa kwa kanyumba. Yes. Na huko hakuna bibi. Yes. Sisi na chini tuna maid hapo. Huyu mm. maid bado anafanya kwa hiyo boma ya mchina. Yes. Sisi huyu maid tukakana hapo hivi ndio tukapenda tena nikapaanza na yeye urafiki. Yes. Akamwambia mimi nataka nikuoe. Mm. Juu nimeona ule mama ni mzee nataka kuwa tu msichana tu nikae mm. na yeye tunaweza sana yeye. Mm. Haya huyo msichana akakosema mimi hata mimi nakubali. Mm. Na chini hata yeye mimi niko na nyumba Kibera. Yes. Sisi kabidi niende anichukue mm. anipeleke kwa nyumba yake ya Kibera. Yes. Na yeye anafanya hapo mate na mimi nafanya ushamba boy pale. Na mimi ni kibarua tu. Yes. Mimi kwa nimeandikwa. Mm. Yaani nifanyeko tu kwa siku mm-hmm. jioni napewa naenda. Yes. Sasa wakati alinipatia hiyo kazi hapo mimi nikaingia tena huko sasa kwake. Mm. Nikaenda kukaa kwake huko. Mm-hmm. Sasa kaa kwake sasa tukaanza sababu damu yangu sasa unajua hii mambo ya practice make perfect sio? Yes. Sasa nilizoea hiyo maneno kaeka kuwa kwa mwili sana. Yes. Sasa kukimbia nikakaa na huyo mama huko Kibera mara ya kwanza. Mm. akapata mimba. Tunaona huyu amezaa. Ndio wana naye sasa. Sasa tumewana na yeye huko. Alipata mimba after how long? After kitu kama 2 years. Oh. After 2 years ndio akapata mimba baada kuachana na huyo mama. Yes. Juu mama alikuwa ameniharibu sana. Mm. Sasa ndio akapata mimba mm. ya kijana. Na mama hakuwa anakutafuta maybe. Huyo sasa amejinipata. Mm. Juu mama unajua alikuwa mwamoto huko. Mm-hmm. Sasa na mimi nimeenda wiki nyingine yaya. Mm-hmm. Sasa naona kupatana na huyo mama anaja ni ngumu sana. Distance. Hata angenipata. Sina kwambia hata sasa hii hata nikienda sijui kufu ama mm. bado yuko juu ni kitambo yes. sana. Yes. Sasa huyo msichana hiyo kati tukana naye hapo Kibera mm. ikakuwa naye huyo msichana mm. sasa naye amepata mimba ya kwanza yes. anafanya mchaini. Yes. Hapa akaanza tu pesa. Mm. Sisi ngine nakuja na dola. Mm. Nashindwa ni nini hii? Mm. Mimi sikuwa najua dola. Yes. Anasema hii mtoto yanga amenipatia. Mm. Huyo mtoto yanga ananipenda mchaini. Anampea tu aje. Anakupatia tu aje nikauliza. Mm. Anakupatia tu aje. Yes. Akasema hapana huyu mtoto ananipenda. Mm. Mimi naushanga jikoni yake vizuri naosha na saving vizuri. Mm. Ai, tena akakuja tena. Tena nakuja na nyingine. Mm.
10 dola. Ai, nikamwambia na hii pesa si ni ya wazungu. Yes. Na wakati huo liko change ya dola ilikuwa ngumu. Mm. Sasa tulikuwa nangangana tunaenda kuchange. Yes. Sasa katika yuali mama akapata sasa mimba ni sasa mama akaanza tu sasa kisirani. Huko akipata hiyo tu pesa akija nao kwa nyumba. Toka kwa nyumba yangu. Mimi unajua hiyo TV ni yangu. Unajua hiyo kitanda ni yangu. Mimi ni kwa sasa ameanza kunifuruga. Sasa mimi ni haribu mama mzee huko. Yes. Sasa niko hapa na hatari yako na mimba. Yes. Sasa akakuwa sasa ni kama kichaa kwa ploti anatoa nguo zote. Anaanza kutembea kwa ploti na kuletea shida huyu mtu atoke anataka nitoke kwa nyumba. Na mimi sina pahali pa kwenda. Hiyo kibara yangu ni ya kubahatisha. Yaani kakwamia kwa umama na hiyo mimba ya kwanza. Akazaa mtoto wa kwanza. Ya pili. Hiyo kitu sasa hiyo kitu kiazidi. Akaniambia ustano unajua? Unajua sasa hii nataka nipate mimba. Yeah. Na unajua umenipatia mimba. Na hiyo mimba umenipatia huyu mtoto utalia na shida. Mimi sijui sitakuwa na yeye. Yes. Nikashinda nasema aje. Yes. Sasa kumbe huyu mama alikuwa amepewa ukimwi na mchina. Kupewa. Huyo mchina wakati alikuwa anampatia tu dola, kumbe alikuwa anampiga maji ndio ampatie hiyo tu dola. Unaona sasa? So, analala na yeye. Analala na yeye kazini. Yes. Alipo nampatia hiyo pesa. Sasa kija na yeye kwa nyumba mimi nilikuwa nafikiri anapewa. Kumbe ilikuwa analala na yeye. Na huyo mchina alikuwa mgonjwa. Huyo mchina alikuwa na ukimwi. Na yani mtu alikuwa kwa dawa tu alikuwa mgonjwa. Na mmoja wakati alikuwa kwa hiyo nyumba huyo mama naye aliona tu ni mzungu acha mimi niende naye. Kumbe anaenda na mzungu. Na hiyo. Sasa mama tukakuja akapata mimba. Kupata mimba huyo mtoto akaanza kucomplain akasema mtoto nikamwambia aenda clinic mama aende clinic aenda clinic mama atache clinic kumbe huyo mtoto inaonekana mama alikuwa amepata nini alikuwa amepata hiyo ugonjwa na amepimwa ako na ukimwi na ako na mimba ya huyo mtoto wa pili na atache kuniambia na naenda na mimi sijui sasa huyo mama nikashindwa mbona wewe utache clinic sasa ilifika pahali ya kuzaa mama paka alizalia kwa nyumba mimi nilizalishwa mwanamke hivi mimi tukiwa naye wawili sababu amekataa kwenda OC na anataka kuzaa akananiita tu mimi ndio bwanake na naona mtoto ametokea tunajua ilibidi ufurute ulivuruta mtoto nilipuruta mtoto mimi nilizalia hiki jana yangu hii mimi nimezalisha mama wewe ndio ulizalisha bibi yako kwa nyumba tulikuwa naye wawili na hataki watu wajue na anasema funga mlango sitaki watu wengine wajue wewe ni bwana yangu wewe ukuja tu tusaidiane mtoto adha kumbe mama ako na ukimwi anaogopa daktari kwenda clinic na naona heri huyu nini anifungue tu tufunguane hapa hiyo story hii iishe sasa kupata huyo mkijana alikaa miezi ngapi miezi mbili huyo mtu aende clinic ajaenda nini tumekata hiyo umbrico code nini sasa tunatumia tu maji moto kienyeji tukijificha na mimi unajua mimi sijui kwa nini mama anajificha kumbe mama akona habari akona ukimwi na chini atachi aende akienda usi watajua na tayari amenipati amenipatia sasa sasa nikashindwa ai mama yuko namna gani so ikafika pahali alikuwa mgonjwa na mtoto mdogo wa miezi ngapi? Mbili. Akakuwa mgonjwa mbaki kabidi hata mimi sina uwezo, mimi kazi ilisha nini yeye aliacha huko. Tuko tu na hiyo nyumba stress na mtoto sasa watoto ni wawili. Nikaita majirani, marafiki hai, wakakuja wakasema acha tu kuja, wakaja kuona jirani. Kuja kuangalia wakakuta mama anatetemeka na piga nduru. Anasema mguu inamuumia tu kwa joint hapa sijui nini. Ikabidi wachukue gari ya Land Rover tuweke mafuta. Akasema mafuta ya 500. Tukapeleka mbaga nini frema. Tuna usingine hapa inaitwanga frema. Kuenda huko kumpeleka tu huko walipima akasema mama ako na virusi na mama ako na ukimwi na hii imemaliza yeye tayari. Huyu wow. Hata sasa kwa sababu alikuwa amepachi tu kitu skeleton yeye waya. Sasa akasema huyu ako sasa imagine bibi yako anasema ako na virusi. Ako na wewe mwenyewe uko hapo. Na wewe ujui. Yaani karibu ni kufwe ni mwezi kaona nikajishika tu kama mwanaume nikasema ni mbaya kana ni mbaya. Ilibidi chukue umama turudi naye kwa nyumba tuanze tu kulalamika, kugombana. Yes. Wewe kumbe uko na ukimwi na wewe niambii na mbona wewe imekuwa hivi? Sasa naye anasema mimi hata sijui hiyo ukimwi nilipata wapi? Yaani hiyo nyumba imekuwa tu ya mkosi na tuko na mtoto mdogo na yeye mara ni mgonjwa. Tukaanza furugano, mama hata kichwa ikaruka kaanza kuenda kwa acha niende kuona jamaa fulani.
nilienda kwa na yeye labda yeye ndiye alinipatia. Nikamwambia hata sasa ukienda. Yes. Ni bure sababu tayari umeshapa. Na wewe venye sasa ulijua yes. akona ukimwi yes. na amekucheat na yes. huyo mchina. Yes. Alikwambia ulijuaje amecheat na mchina kwanza? Yes, sasa hapo sasa wakati tunapeleka hivi sasa ndiye alikuja akatoa siri, akatoboa siri. Akasema unajua stano unajua mimi niliendanga na huyo mchina. Kuenda na yeye yani wa mgono niliendanga na yeye huyo mchina kwa sababu nikishuku mpaka kwa huyo mchina alipatia hiyo ugonjwa. Kwa hivyo sasa hili hata tukifanya hivi utaniua tu, amaacha tuumiliane. Tunaanza bila mwana mke anaanza kunikonvince. So ile $10 yes. yenye alikuwa anapewa na mchina. Yes, hiyo ndio ikuanga ya kuanga malipo. Malipo ya yeye. Wakilala na yeye huko kazini anamlipa. Anamlipa yeye. Lala na yeye anamlipa. Anamlipa. Na wewe unaletewa. Na mimi naletewa. Wow. Sasa mimi sikujua, mimi nilikuwa naona bibi anafanyanga kazi huko. Sasa mama alikuja akapatikana hiyo ugonjwa. Haya, tukaenda huyu mtoto huyo wa 2 months. Akapatikana na hiyo. Sasa nilikabidi nipeleke yeye paka kwa daktari. Tukaenda kupima hiyo virusi. Yes. Mama akapatikana ako na virusi iko juu kabisa. Haya mtoto naye ako nayo. Yes. Haya mimi nami sasa mimi sina. Sasa nikashindwa hao. Sasa nilikuja tukaenda hivyo kwa muda kidogo tu mama alikuja akakufa. Wewe una wewe uko na virusi? Eh siku hata wakasema yangu iko kipi kwa malo ni iko kwa mwili na kuja pole pole. Nikaenda kupima tena hivyo hivyo. Na chini wajia mimi kitu nashukuru tulikuwa town saa zingine nikaona wale watu wanachezanga town hapa acrobatic. Unajua watu walipatia kwa dawa kingine kadogo hivi. Wakaniambia ukimeza hii dawa hata mtu akiwa na ukimwi, hata ukiwa ugonjwa yote kija kwako itakupata. Tulikuwa tunanunua hiyo dawa sinyi 200. Sasa nilinunua hiyo kitambo hako ka tablet. Ndio nilikuwa nashangaa ama hako ka tablet kanaweza kuwa hako ndio kalizuia mimi. Juu mimi sina sikuwa nayo. Na chini bibi ako nayo, mtoto ako nayo. Sasa ikakuwa huyo bibi amekufa baada ya mwezi mmoja hivi. Alikuja tu akakufa wakati peleka mwezi na akakatika. Sasa nikaachiwa mtoto wa 2 months. Huyo mtoto emaji mtoto wa 2 months. Na sasa hii ako 9 years. Na sasa huyo mtoto amelewa tu na hiyo. Sasa unajua kitu yenye liko nikimbilia ma Red Cross kidogo. Sasa ikakuwa hiyo madawa napewa na hiyo madawa ilikuwa tu lazima nimpatie tu. Napatia anga mpaka sasa. Unafikiri ni kwa nini bibi yako alikuchiti na mchina? Ni vile uko na mnini vizuri ama kiasi? Sasa yeye kunichiti na mchina shida ilikuwa ni ukosefu. Ni shida, tulikuwa na shida mingi. Yaani shida bibi unaona bibi anaweza kuja kwa nyumba hata paka kuhurumia. Sasa hata kuona hata kukaa na wewe hata sasa zingine wamekufungia nyumba. Hasina yeye anaenda kazini. Sasa kazi yake naye afford nyumba na chakula na kila kitu. Yes. Sasa wewe mwanaume sisi inaonekana mko tulikuwa na shida. Tulikuwa na shida sana. Sasa ndio ilifanya bibi akakubali hiyo pesa ya mchina ili akuje tu kusanya ndio tuishi. Okay. Sababu tulikuwa na shida wakati mimi sikuwa na kazi. Sasa na hiyo tulikuwa tunategemea tu hapo. Ilikuwa tu ile mjengo. Mjengo tu ya one day. Wakati hiyo kitu ilifanyika maybe ulikuja ku regret ungekana yes. na ule mama mzee. Sasa unaona wakati nilikuja nika regret. Sababu unaona hata nikaona hiyo life ya mama mzee ilikuwa afadhali sababu ilikuwa ile ya afya. Unaona? Ya afya, yani hakuna ugonjwa pale. Huyo mama hakuwa na ugonjwa. Huyo mama ai mambo yake ilikuwa tu ni mapenzi na kumfanyaga tu kazi kazi. Ni chini sasa ya huyu imeongeza kwanza kama ameruka kichwa. Haya mtu amekuwa na mambo mengi makere kwa nyumba ni kumsomea tu. Haya yani ni kama mtu ame yani ni ugonjwa. Ugonjwa hiyo tu ugonjwa ilikuwa nalianga kwa nyumba kila siku. Unaona hiyo ilikuwa na stress na huyu mama. Sasa vitimizi hiyo maisha ya mama mzee. Yeah. Mimi nitamani ikaona hata hiyo ilikuwa afadhali. Ingawaje tu hata kama ule mama mzee kama ningekuwa nimekona watoto ningekaa na yeye. Juu yeye alikuwa na mapenzi, mapenzi ile ya uhai, ile ya kuonyesha yani hana shida. Na chini yake ilikuwa tu akue na bwana kwa hiyo nyumba. Na kwa sababu alikuwa tumepatana na yeye, sisi unaona tulikuwa tunaishi. Mimi nilitoroka huko. Unaamini hawa mama wazee pia huwa inasemekana wewe kama ukiwa mjang ukilala na wao wanakunyonya sana. Wako na kunyonya sana. Mama wazee ukienda nao wanakunyonya sana sababu unajua mama mzee ni mtu yani haumii. Yeye anaona ni kama mazoezi. Unaona wakati ana
kupiga kiuno hivi ni mazoezi. Wakati unaganda na ngono anaona ni mazoezi, unamnyorosha mwili. Unaona mwili yake ananyoroka, anaona kama eyes hapana. Yaani hiyo kitu haoni kama ni uchungu. Unajua tuna mapenzi mengine. Si umeai kuona umeai kuenda na mtu kama ngono hivi, unakuta hiyo kitu inakuwa chungu. Yaani umeichokora chokora mpaka imekuwa chungu, hata kuingisha unaogopa. Yaani imekuwa chungu. Unaona sasa mama mzee, yani hiyo kitu hakuna. Yeye ni soft game. Yaani hakuna haraka, hakuna mbio. Yeye anakupeleka tu bila mwelekeo. Kwa hiyo nyumba hamuongei. Sasa hiyo maneno yenu tu ni raha tu, yani ya uchana. Mapenzi ndio inaongea. Ninaongea, unaona? Na chakula inapikwa. Na chakula imepikwa, kila kitu iko. Sasa ndio nilikuja nikaona mama wazee wako na mapenzi. Ni vile tu yani sura. Unaona? Ama aje. Mama wazee. Sura ndinafanyanga watu wanaogopa mama mzee, anaona ai huyu na ameisha uso sasa. Ameisha mzee, mtatembeaje naye? Mtatembeaje naye bwana chalianga kiniona, unaona? Ama nywele. Wewe maji ni kijana kama wewe uko na mama na nywele ile ya white imejaa. Nitanga movie. Movie imejaa. Alafu hata kama umetengeneza paka mafuta, bado unashuku tu unasema huyu hapana. Huyu hata mtu akikona kwa viatu akijana huyu naye. Huyu umetupa mbaya. Huyu ni shosho, unaona? Na chini hawa mashosho wangekuwa tu wanapaka hiyo nywele yao black. Alafu uso yao wanaenda vile wanasemanga wanaenanga Canada huko, waende kuitengeneza itengeneze smart. Hawa mama nakwambia wangekuwa watu wa maana sana. Ni watu wazuri. Wazuri sana, yani wa mama wa shosho. Wao umewaonja, nimewaonja na nimewaelewa. Sababu akikumbuka ile maisha alikuwa anakula na bwana yake akiwa kijana. Sasa bwana yake alikuja naye akazeeka. Yeye amelala tu hapo na mkongojo. Unaonanga wazee. Mzee unajua ajalanje ati na bibi. Mzee mama analala huko na mzee analala huko. Sasa mama naye akipata akiona hivyo, akipata ule mtu wa kumnyorosha. Unajua saa hii kijana anaweza nyoroshanga tu mama shosho huko na mzee amera. Na mzee ana maneno. Na mzee anaongea. Kwa sababu hata mzee hiyo kitu ilianguka. Haya, mzee ana nguvu. Mzee ana pesa. Mapenzi iliishi. Na sasa huyo kijana akienda kuchokora huyo mama, ndio unaonanga wa mama wengine ni wazee, lakini chap chap. Uchunguze huyo mama. Na wengine pia wanaua. Wanaua wazee wao. Wanaua wazee wao. Wengine wanaua wazee wao sababu ya mapenzi. Anaona unajua wazee wengine wako wa maziwa rara sana. Yaani akienda kwa kitanda afuna kila nafa. Yaani mzee anakuja tu kana chapa hata isimami. Anaanguka pande ya mpiga mama mgonga na mwambia ai nimechoka, yani nimechoka. Ai nimelima sana. Sasa mama akiona hivyo, unajua hiyo mama anakuanga anaweza kuua. Unajua mama sio wazuri. Mama bila mapenzi. Yaani mama ukose kumtimizia haki yake kwa kitanda alafu unataka kumwambia ati wewe. Huyo mama anaweza kuua. Hiyo kitu ile, hakuna kitu mbaya kama ile sperm ama fluid imekwama kwa mwili. Alafu mtu anakuongelesha vizuri. Inawezekana kweli? Wewe niambiwe huko kwa mwanamke unataka umetaka kumaliza. Ile dakika ya kumaliza tu hiyo, unaona? Ile dakika kumaliza tu hivi anavangwa na kutoroka nje, anakuambia aki ya Mungu unaweza toroka. Nimesikianga watu wengine wamerepu, unaona? Raping iko kwa sababu ya vitu kama hiyo. Yaani unakuta yaani sio kupenda. Huyu mtu amekatisia mapenzi kabla. Kabla. Ama labda kama zamani mmeenda kwa kichaka pale, mmeenda mmefanya mapenzi usiku usiku. Alafu tunamta akuja, "Wewe mnafanya nini hapa?" Alafu mtoroke mbio. Mnatoroka na chini mtatafutana. Mpaka hapo hapo tu mwendi mbali. Mpaka mmalizane. Ndio huyo jamaa aende nyumbani kwa usalama. Kama sio hivyo, mmoja wenu ataenda mbali. Atafanya kitu, yani kitu kama raping hivi, ama atafanya makosa yenye haiko kawaida. Haiko kawaida. Kwa hivyo mapenzi ni kitu kingine, bila hiyo hakuna nyumba. Hiyo hakuna nyumba. Na sasa mimi nataka kujua, now that uli test shosho ama mama mzee, nuka test msichana. Leo hii ukaulizwa tena, unaweza taka mgani? Sasa hiyo ni swali ngumu. Sasa hii by the way, hiyo kitu ni ngumu sana, unajua? Lakini unaona mimi hata saa hii nikiangalia hali, mimi naweza sema nataka tu mama ule mshosho mzee. Kwa
nini? Kwa sababu huyo unajua sio mzee ana stress. Tena shosho mzee akuulizaje maswali magumu magumu. Kama usiana wewe umeleta pesa, nikwambia leta pesa atakwenda outing. Unajua mama pesa shosho mzee anakupembele sanga. Anakwambianga hiyo pesa kama huna wacha tutaangalia. Yaani anakona option ya kutafuta mawaza ingine. Na chini mzichana ukiwa na yeye kama una pesa. Hiyo nyumba kaliki. Kwanza maisha saa hii. Hati ukwenda mziano hati umwambie pia uongo uongo. Yeye akitakwambia nataka do. Tungoje ngoje. Anasema tu mimi nataka do. Sasa unaona ukifika kitu kama wewe una unajua kuishi na huyo ni ngumu sana. Wewe kuishi na huyo msichana ni ngumu sana. So maisha kama saa hii pia mimi nasema kulingana na maisha na hali. Sababu saa hii tunatakanga bora tu ukae na mtu in peace. Yes, ama ukae yes, maisha smart. Unaona? Yes, yes. Na maisha smart ni bila kugombana, bila ugonjwa, bila mambo ya kuomara sijini nimepatikana bibi yake alipatikana hapo kwa gari amelala ndani. So unaona hiyo maswesi zingine zinaweza kupatia high blood pressure. Yes. So sisi kitu tunajaribu kuavoid ukae na mtu ule ambaye uwezi uwezi ya kupatia ma-stress kubwa kubwa. Yeah. Sibubu wewe nitaka uamke asubuhi kama ni kiatu pige rangi uangalie ujipange uone vile utaenda job. Yeah. Na chini mwingine nataka uamke asubuhi muanze kufurugana. oh nini kiatu wangu iko wapi? Unauliza nani? Oh mie mawe papa. Unavi shirona zina kama hii alama hii. Unajua alama nilipigwa na huyo mwanamke bibi yake. Na hiyo tarimbo. Alichukua tarimbo ile tarimbo tunachimbianga mashimo hivi. Mimi sikujua. Yeye mimi nakuja hapo, nakuja hapo hivyo hivyo tu. Asema alikuwa mbaya, alikuwa unajiona kama mwisho wakati alikuwa kufa. Alikuwa kama kuna kichaa. Alinizumbua sana. Alizumbua mpaka ikakuwa yani ni kama na deal na mtu. Mtu sio mtu wa kawaida. Now that uliachia watoto, yeah. Umekuwa ukisurvive aje na wao. Kwa sasa imekuwa ni wewe tu unawatafutia na ile mjengo yako. Yes, yes, yeah, life yeah. Imekuaje kwako tu kidogo. Yes. So sasa sasa life yangu ni ngumu sana. Life yangu ni ngumu sana kwa sababu mimi kupata tu mfuko ya unga. Unajua hiyo nimepitia mambo mengi sana. Sasa unaona nilikuja nikaenda sasa mwingine tuna chama kimradi mwingine hapa Kabiria. Ile ya kwa watoto. Yes. Sasa hao wao ndio hiyo mradi ndio umetusaidia. So ikifika pale ukienda pale wanakupatia unga kama mfuko mbili. Haya ukipata ukitoka pale yafuvaye mjengo tena ndio upate mafuta ya kupika vitu kama hiyo. Na tunasahau tuna vijana watoto wangu wawili hawa. Yes. Yaani katika hiyo hali. Sasa hizi nakwambia mtoto aliniachia na 2 months. Na nimelea huyu mtoto wa 2 months kijana mpaka sasa yako na 9 years. Na huyu kijana mwingine sasa form 1. Sasa niko na kijana form 1 na huyu wa study 4. Yes. Wote nakaa tunao kwa nyumba. Sasa mimi niamua tu kukaa single parent. Haujai wote ambaye? Asijai oa na tena sababu nitaoa aje na hii life. Sababu nikiona hawa watoto nikileta huyu mama kwa nyumba anaanza kuchukia hawa watoto. Anaanza kusema wewe unapenda uchapi watoto, wewe watoto wako sijui nini. Wewe yani unajua anawaonea. Yes. So nilijaribu nikaona badala ya vita na mama sasa hawa watoto bado mtu ako form 1 mwingine study tukasema tu sasa wacha Mungu anisaidie. Yes. Ningangana na hawa watoto wafike at least wamalize shule. Yeah. Yani akimaliza shule akienda hata kujitegemea huko hata mimi nikianza kukaa ninaweza kuamua mtu chini hata hiyo nitakuwa nimeisha. Na hata pia wamekuwa kubwa. Yes, yes. So hakuna mtu anaweza wanini vibaya. Vibaya yani. Na jua ulikuwa umezoea hii mambo. Yes. Sasa umekuwa ukisurvive. Sasa hiyo mambo nilikuwa nimezoea. Si ndio hata mimi najiulizanga nasema kumbe vitu ibadilike, mambo ibadilika. Sababu mimi hiyo mambo nilikuwa na nimezoea hii vitu mbaya sana kwa sababu ule mama ule mama mzee shushu alinionyesha mambo mimi nakwambia mpaka nikashindwa mpaka mimi mwenyewe tu nikaanza tu yani yani nikitoka tu naangalia tu wanawake hakuna kitu kingine naangalia tu wanawake yani kile yani unafikiria tu huyu vile alikuwa anakufanya ai na huyo tena anaweza kunifanya kwa hivyo unaona sasa hiyo life sisi ndio tulikuwa naishi hiyo maisha lakini sasa hizi nikwambia sasa shida hizo mashida zote zimekuja zimenijaa sasa nimekuwa sasa mimi ndio tegemeo sasa bado unataka kufikia na mwanamke na mtoto anakuambia baba sina vitabu unajua nilifukuzwa jana
Unajua baba sasa hii hakuna mafuta, hakuna unga. Unaona vitu kama hiyo? Yes. Sasa hiyo vitu inakufanya unarudi unakuwa busy sana yes. kwa familia. Haujapata mimi mwenye atakwambia tukae ndio ndio nakwambia nilipata lakini hata nikipata napiganga mahesabu. Kama ni wakupata ikuwe tu wa mambo ya kupiga na kuenda. Lakini si mambo ya kuja kupiga na kuenda wako. Sisi si akuje kwa nyumba, akuje kukaa kama bibi. Ah. Juu akija kwa bibi tutafurugana. Kwa hivyo unapiganga wakienda. Sasa kija tu ule akupiga naenda pipata moja na aende. Okay. Huyo tu akuchikilia kama mwanaume unaona. Sasa wewe kama mwanaume yes. na una struggle tunaona umejikakamua sana yeah. kama mwanaume. Yes. Maybe kuna mtu ako pale nje ungetaka yes. kusaidiaje kimaisha? Sasa kulingana na vile hali yenye niko mimi hata ningeomba sababu hata sasa hii mjengo hakuna. Yes. Hii kazi ya kubangaisha sasa kuipata ni bahati na bahati watoto watakufa kama wewe unasema unaenda kwa laini kutafuta mjengo maumau ama wapi huko. Yes. Sio kitu mimi nilikuwa naomba kama ingewezekana. Kama ningepata tu usaidizi wote kama kibiashara. Ama pesa fulani ifungue kama kamradi fulani. Yaani ili tu nikiwa nikitoka kwa nyumba naenda kukaa hapo. Ama nikitoka kwa nyumba najiona unaenda pale fulani. Ama niko na tegemeo. Unajua hata kama unauza hapa ndizi ama nguo pale unaona azero mdeni uwezi kosa sana. Yes. Utakuta na kitu uingie nao kwa nyumba. Kama kwa mwanaume. Mm. Sababu hiyo kitu naona tu yani hiyo ndio inaweza kumsaidia kwa sababu hii familia imekuwa ngumu. Alafu tuseme kama pale school fees. Kama huyu wa form 1. Sasa nimeanza hapo sasa ni school fees nitakana tena niangalie. Nikipata hata usaidizi wa school fees kuboost ya watoto inaweza kuwa hata inaweza kufurahi. So mtu akijitokeza asema nataka kukusomesha ni sawa. Mtu inaweza furahi sana. Sasa hii mimi hiyo ndio usaidizi na yani hapo ndio niko na shida sana. Na mtu akisema sasa juu ameona story yako yes but anasema anataka kupea job. Anipatie job bado. Unaweza fanya? Naweza fanya vizuri sana. Job kama gani sasa? Mimi sasa naweza fanya kazi kama security. Okay. Kama kazi kama caretaker. Mimi caretaker si nakwambia hiyo nilifanya sana. Yes. Naweza kufanya kazi ya caretaker kama storekeeper. Naweza fanya hiyo kazi. Juu ni vikazi nilikuwa nafanyanga yani nikifanya fanya kama kwa tuseme kama unaona kazi ya attachment yani kufanya kidogo yes. unasimamishwa yes. unafanya kidogo na unasimamishwa yes. Nimefanya kazi ya storekeeper mingi sana hiyo ukiateka nimefanya hiyo tena iko kwa damu. Sio ukipata uko sawa. Niko sawa. Yaani unajua nikipata tu kazi. Nipate tu kazi hata sasa nitasahau mambo ya utegemeo. Yeah. Juu sasa unaona kazi sasa hii mtu kupatia kazi utapata wapi? Sasa maybe mtu anasema KG ningependa nipatane na huyo jamaa ama huyo guest yes. kumsaidia. Sasa peana nambari yako yenye unajua itaingia kwako direct na nambari ya simu hapa ndio mtu akikutafuta kupata. Anipate hiyo. Yes, yes. Juu sasa hiyo namba yangu ya simu ni 0704 11 yes. 7567. Kurudia tena. 0704 11 yes. 7567 hiyo ndio namba naweza patikana nayo yes. Ama tuna nyingine tena 0718 14 54 20. Mbona mbili? Mbona usikate na moja? Sasa niko na safari kwa mbili. Oh. Sasa nasema kama in case okay. naweza kosa hapa hii naweza patikana. Okay, okay. Kwa sababu hata simu yangu iko na line mbili na hii nyingine inafanyanje. So naweza kujaribu hii na hii sasa ukipenda pande nyingine yes. inapatikana. So hata watoto wako wakiona umesha istora wana shida. Hawana shida. Okay. Hao watoto watoto wamezoea hata kwa sababu tume unaona watoto wa kuwaso nao. Okay. Nimewaso nao watoto wangu tu nimewaso. Wameshazoea shida. Hawataona kama baba anatuanyika sisi tuko na mashida. Ba shida pana. Anataka anaomba msaada kila pale. Kila pale. Mbona aenda aongee hivyo mbona asijikakamue kama baba? Baba. Sasa yeye kile yenyewe anaweza fikiria kama vijana Gen Z. Sio? Na chini sasa kulingana vile sisi tumepita sisi tunaona tu hiyo ni kitu kama yani tumezoea juu kama hiyo mradi tunasema tunaendanga tunapanga laini na wao yeye anapangia pande hii na mimi napangia mwenye atafika haraka ndiye atapata unga sasa unaona sisi tunaona tumepitianga pia uenda huko sisi tena hao wanaenda tunaendanga na wao okay. tunaendanga na huko kwa miradi yani mnanipa pamoja tunaenda pamoja halafu saa zingine wanasema watoto wote wenye wako wakone kwa mradi wakuja pande hii sisi ukija pande hii wanataka waende kupewa unajua all the way kutoka Kawangware mpaka naenda Kabiria wanatembea kwaenda kuchukua maziwa tu na mkate
Wow. Yes, chinoona ni watoto wamezoe, yeah. Wamejua hii boma, baba ako na shida. Nimeshukuru sana, yes, kwa kuja kushare story yako, life experience yako na sisi. Ndiyo. Na tunaamini Mungu atafungua njia. Yeah. Na mtazamaji kama uko pale na umefeel story ya our guest, please mpigie kwa hiyo nambari ambayo amepeana, nambari yake sio yetu. Yeah. At least mkaweza kuongea naye na pia tumeipini kwenye comments pale ukaweza kumsaidia, maana mahali penye alijipata sio hakutarajia, akaweza at least kumalizia huyo mtoto shuleni.